And Mombasa Governor Hassan Joho has scoffed at the formation of the new Jubilee Party, saying it's a mere change of name since some of the dissolved parties do not have supporters. Well, speaking in Vikwa-tani area in Kisauni during a developmental tour, Joho said that there is nothing or no one new in the formation. Kisauni MP Rashid Bedzimba asked the coast residents to support one of their own for the presidency in the future. ODM. Sasa wewe uchukue vyama vyote kama jana nimeona wameenda ikulu. Wamechukua vyama vyote sijui vingapi. Vyama ambavyo vina wafuasi. Vyama ambavyo vingine vina hata wabunge. Vyama vingine vina hata MCA. Ati vyama vimekuja vikaungana. Haya bana usifikirie utatutia skuli sisi. Watu ni wale wale. Wafuasi ni wale wale. Chama kile kile. Wambalisha jina tu. Ati tumeunganisha watu wengi. Tukawa Jubilee. Nyinyi mnalinda nani pwani? Nyinyi mwalinda nani? Nyinyi kila siku mtaanza kusema takwenda ikulu yule. Nani paka tupeleke wetu? Sisi watu wa pwani lazima tuwe na azma. Haiwezekani kila siku sisi tutapigia watu kura tu waende ikulu, nani siuende ikulu, si nani yawe nini hapana. Mpaka siku moja na wao watupigie sisi kura wakitutegemea na sisi kwenda ikulu.